Hi people, today I just want to tell you one thing. Manzi, never stay in an abusive relationship. Never stay in an abusive relationship. Marriage is a very special thing in life, and you have to find your right partner to live a happy life. Like for me, I can never, I said I will never live in an abusive relationship. Go me fua. Ndio kuja hapo ushikwe maselfi. Selfi hizi go na kwa bezote ufue saa hizi. Bebe Ufue saa nilikomenda hizi. fuu. Usini bebe bebe hapa. Mimi mtoto. Umetoa Hapana. mtoto mafi duni tebe. Ndamto Mtoto. wa tu. Sa da kabili. Hata nikuje. Kwa hata nirudi. Hata kuja hapo ushikwe. Narudi. Hei. Ndio kesho noka. Hizo waki anaji. Mashakura hizi unapikia nani hizi? Sijaa nilikuchapa. Nilikupikia kitu imeugua, si ndio? Rome nipikia nini sasa hizi? Kwa Hizi ni vipi nini? leo? Itakudugaduga na hii toothpick. Itakudugaduga wewe. Hii ni nini sasa hii? Kwata nyingi. Ido wake anaki. Umenisahau, si ndio? Kura vizuri. Kura. Umenisahau. Kwata nyingi. Utanipata wewe. Nimekwambia utaniona wewe. Unijui, utanino. Utanino. Don't stay in an abusive relationship. Energy Radio.